Oh,
Yeah.
Nous avons besoin de ta présence, ce Shiloh, incomparable, nos riches, nos royaumes, les bienfaisants. Hallelujah. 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 We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. We honor you, God. Hallelujah. Thank you. That is sauti ya Mungu. Tukiacha mtumishi wa Mungu kushukuru Mungu juu ya maabudu. Mtumishi wa Mungu Pastor Faustin atashukuru Mungu. Uinuliwe Bwana kwa sababu uko mwema. Unatosha na kuenea kwa maisha yetu. Uko Mungu ambaye haulinganishwi na Mungu wa yeyote. Yes. Neno limeniambia ya kwamba mbele zako kila goti litakujwa. Amen. Na kila ulimi utakiri ya kwamba wewe Kristo uko Bwana. Na asante kwa sababu hakuna jina lingine ambalo ulimwengu umepewa isipokuwa jina lako Yesu Kristo. Linaloponya, linalotakasa, linaloinua, linalobariki. Lile jina la Yesu Kristo limepita majina yote kote ulimwenguni. Na ndio lile tumeshuhudia, tumeliimbia, tumelichezea sababu ni jina lenye uweza. Acha mchana wa leo Bwana jina lile litukuzwe kote ulimwenguni ambalo liliponya wagonjwa. Nilibadilisha wachawi, nilifanya waliokuwa wasiojiweza wakawezeshwa, wale wakudharauliwa wakainuliwa, wale wakutokelewa wakatapiwa, sababu ni jina lenye mamlaka. Tunaliabudu mchana wa leo na kulishangilia sababu ni jina njema. Asante Yesu sababu na sababu. Asante Bwana. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah.